Askofu Mkuu Mstaafu Daniel Nungwana wa Africa Inland Church unatarajiwa kupokelewa kesho mchana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ukitokea nchini India. Askofu Mkuu wa Africa Inland Church Mussa Magwesela akizungumza na waandishi wa habari mjini Geita amesema tarehe mosi mwezi ujao kutafanyika ibada ya kumuombea katika kanisa la AIC cha ng'ombe jijini Dar es Salaam na kuzikwa siku ya tarehe 4 katika kituo cha mission NASA wilaya Busega mkoa wa Simiyu. Hiyo itaanza saa 4 za asubuhi na itaendelea mpaka saa 8 alasiri, na watu wanaweza kuendelea kuaga mwili huo mpaka saa 12 za jioni, na maandalizi ya kusafirisha mwili kuleta Mwanza yataendelea jioni hiyo, na tayari kwa ajili ya safari siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Tunatazamia tutakuwa na ibada katika kanisa letu kuu la Makongoro lililo katika jiji la Mwanza siku hiyo ya Jumamosi tarehe 2 kuanzia saa 4 hadi saa 8 za mchana, na baadaye watu wanaweza kuendelea kutoa heshima zao za mwisho katika kanisa hilo la Makongoro hadi saa 12 za jioni, na baadaye mwili kurudishwa tena kuhifadhiwa hadi siku ya Jumapili tarehe 3 za mwezi wa 4 mwaka wa 2022 utakaposafirishwa kupelekwa nyumbani kwake Magu. Askofu Mkuu Mstaafu Daniel Nungwana ameacha mjane na watoto 6. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Askofu Filipo Mafuja wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, Diocese ya Mwanza. Kufuatia kifo cha baba Askofu Mkuu Mstaafu Daniel Nungwana kilichotokea huko India tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022, ninatoa salamu za pole kwa baba Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, baba Askofu Mussa Masanja Magwesela, mama Askofu mjane Salome Nungwana, watoto wa marehemu baba Askofu Nungwana na familia yote kwa ujumla, maaskofu wote wa AICT, wachungaji wote wa AICT, wainjilisti wote wa AICT na waumini wote wa kanisa la AICT. Baba Askofu Mkuu Mstaafu Daniel Nungwana amelala baada ya kulitumikia shauli la Mungu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Amen.